Karibu sana mtazamaji, msikilizaji na wewe mfuatiliaji wa channel hii ya Nuru Duniani. Siku zote hii ni sauti ya mtu aliaye na kupaza sauti duniani kote, akisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ndugu zangu, tunaishi katika siku za mwisho na Yesu anarudi, siku na saa haijulikani. Kwa hiyo ni vema na ni bora kabisa uandae maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba siku na saa haijulikani. Siku na saa haijulikani. Siku na saa ya kurudi kwake mwana wa Adamu, Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa dunia hii, haijulikani. No one ever knows the day and the hour when the Son of Man is going to return. Inaweza ikawa leo, inaweza ikawa kesho, inaweza ikawa ni wiki ijayo, inaweza ikawa ni mwezi unaokuja, inaweza ikawa ni mwaka kesho au miaka 5 mbeleni, hatujui. Lakini wewe unachojua, inaweza hata ikawa ni sekunde chache kuanzia sasa au masaa machache kuanzia sasa. Je, umejiandaa ndugu yangu? Maana tuko katika nyakati za hatari sana. Ukiangalia kanisa la Yesu Kristo au kanisa, hapa naongelea mwili wa Yesu Kristo, ndo kanisa. Mimi sijaongelea makanisa nikisema really jengo la kwenu ambapo mnaenda mnaingia, au wengine mnafanyia na uzinzi mure, mambo ushirikina mure, uganga wa kienyeji mure. Siongelee ile. Naongelea mwili wa Yesu Kristo. Sisi ambao ni matawi, we are the branches. Yaani sisi ni matawi. Kwa hiyo kanisa siku hizi limeshaharibika. Kanisa limeharibika. Kanisa la Yesu Kristo na watu ambao wamesababisha uharibifu, au watu ambao wamekuwa chanzo cha uharibifu wa kanisa la Kristo ni wachungaji. Na huu ndio ujumbe ambao nakufikishia katika siku ya leo. Nasema wachungaji ndio chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa. Wachungaji ndio chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa la Kristo. Subiri, usianze kuruka useme wewe mbona kama ni mhubiri wa kuhukumu watu. Sikiliza ujumbe ambao ninaufikisha katika siku ya leo, maana nitakuletea na maandiko matakatifu. Ndipo hapa utajua kweli ninachokiongelea kuna ukweli ndani yake au ni uongo. Maana watu wengi wana tabia ya kuanza kuhukumu. Wanasema I don't want to even listen to this kind of preaching. I am so offended already. That is what you say. Kwamba amesha ni kwanza mhubiri huyu, yani sina hata hamu tena ya kuendelea kusikiliza mahubiri haya. Sikiliza, maana wewe unawezekana wewe ni mlokole au ni Mkristo, unajiita Mkristo. Maana wengi wenu mnadhani kwamba kuwa Mkristo labda ni kuwa Mpentekoste, Mromani Katoliki, Muanglikana, Mbaptist, Mlutherani, Msabato, Mashahidi wa Yehova na nani na kuendelea. Maana kuna dini na madhehebu mengi hapa duniani. Wengi wenu mnadhani hiyo ndio maana ya kuwa Mkristo. Hapana. Definition simba kabisa ya kuwa ya kuitwa, ya kuchukua hili jina la Mkristo ni kama vile wewe useme mimi ni Mtanzania au mimi ni Mkenya au mimi ni Mkongomani. Inamaanisha kwamba wewe ni mzaliwa wa taifa lile, na kama wewe sio mzaliwa wa taifa lile, umekuja ndani ya taifa lile uka meet all the standards, ukakizi vigezo vyote vya taifa lile, ndo ukapewa uraia wa kuwa taifa lile. Umeshanielewa hapo? Kwa hiyo na wewe kusema wewe mimi ni Mkristo, inatakiwa uwe umezaliwa ndani ya Yesu Kristo. Na kama hujazaliwa katika ufalme wa Yesu Kristo, labda ulikuwa mtenda dhambi huko, sasa unakuja kwa Yesu, unafuata taratibu zote na sheria zote na kanuni zote na nini mpaka unakizi vigezo vyote kabisa, unawekewa na muhuri. Kwa hiyo unakuwa na zile
asili za kimungu za Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa Mtanzania huwezi kuwa na tabia za Kimarekani au kawa na asili za Kimarekani au za Kirusi au sijui na nini. Hapana, unaweza kujikuta usikizi vigezo hapa kwenye taifa hili. Kwa hiyo na kwa Yesu ni hivyo hivyo, lazima wewe uendane na zile taratibu zote zilizo kwa Yesu. Umeshanielewa hapo? Kwa hiyo acheni kujidanganya. Wewe kuwa Mromani, Katoliki, nini na nini, hayo yote yako nje ya Yesu hapa, yako nje. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu shetani anachezea humo sana. Shetani anachezea huko sana. Na maana hizi dini, haya makanisa, haya majengo, naongelea majengo, wanaoongoza majengo hayo, angalia, wao watakwambia wewe usiangalie mimi ninavyoishi, wewe sikiliza maneno yangu. How is that possible? Yani kwa hiyo wewe uwe ni mzinzi, uwe ni jambazi, ni tapeli, ni nini, ukija tu kisema Yesu tupokee baraka, uanze kutuangusha huku na upako kutoka Nigeria tukubali eti. Haiwezekani. Kwa hiyo wachungaji wamekuwa ndio chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa. Hapa kila mchungaji na kila mtumishi, ujumbe huu unakuja straight au moja kwa moja kwa wachungaji na sisi, na mimi nikiwa kati ya wahudumu au watu wanaohubiri neno la Mungu. Maana ni wachungaji wote tunahudumu kwa namna moja au nyingine. Inawezekana usiwe mchungaji, lakini wachungaji nao wanajua majina yenu. Kwa hiyo hawa ndio wamekuwa chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa la Yesu Kristo. Wachungaji, mjichunguze. Ninyi ndio ambao mumefanya kondoo wasambae. Ninyi ndio mmefanya kondoo wasambaratike, kondoo wasidumu au wasifuate njia ya kweli, wasikae katika nuru, wasijue nuru ni ipi. Na ndio maana niliamua hata kubadilisha channel hii. Sio kama nimeamua tu, ni kitu kimekuja pale kawa na nani. Kwa hiyo nikaona kuweka kwamba nuru duniani au nuru ya dunia, ukipenda useme, maana nuru duniani ni sawa na kusema nuru ya dunia, ambaye ni Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo hawezi akatembea ndani ya giza kamwe. Maandiko matakatifu ndio yanasema, maana unakuwa umeshapata nuru ya uzima. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Haleluya. Mungu ni mwema siku zote, ndugu yangu. Nikutie moyo tu kwamba inawezekana mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa mapito kweli kweli. Mwaka uliopita wa 2025 ulikuwa ni mwaka wa shida kweli kweli. Mwaka uliopita inawezekana ulikuwa ni mwaka wa mahangaiko kweli kweli. Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa misiba na vifo ndani ya familia yenu. Lakini nataka nikutie moyo kwamba bado nuru ipo. Bado nuru ipo mpendwa. Ukibaki ndani ya nuru hii ambayo ni Yesu Kristo, haya yote yana mwisho mpendwa. Sisi sote hapa duniani ni wapitaji mpendwa. Leo mimi niko hai, wewe uko hai, kesho hujui utakuwa wapi. Kwa hiyo kama wapendwa wetu wameshatangulia mbele ya haki, basi sisi hatuna budi kuendelea kumtukuza Mungu, kumsifu na kumwabudu na kuweza kutambua ni nini lengo lake la kukuumba wewe na kukuweka hapa duniani. Hajakuweka hapa duniani ili kwamba uanze kuwaua ndugu zako kwa ajili ya vyeo na madaraka na uchu wa nini. Mungu hajaumba mwanadamu yeyote kwa ajili ya kumuua mwanadamu mwingine. Ukishaona mwanadamu au dini yoyote au dhehebu yoyote hapa duniani ambapo wanafundisha kwamba ukiwa mtu unaenda mbinguni, yaani ujue kwamba hao ni shetani, ni mashetani 100%. Huwa anasemaga mimi sifichi, sipindishi, unajua sichanganyi neno la Mungu na kauongo fulani akukolezea chumvi. Hapana. Maana hii ndio inakupeleka motoni. Kwa hiyo watumishi wengi, wachungaji wengi wamekuwa wanafanya hivi. Wanaogopa kusema ukweli. Neno uzinzi hawataki kutamka. Neno umaraya, wacheni umaraya. Wanaona nitakuwa
kondoo na waumiza sana. Maneno mbona ni makali. Kusema acheni uchawi, wachawi ndani ya kanisa, tokeni mbele ya Baba mkatubu wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Najisikia kuruka hapa. Najisikia kuruka hapa anyway. Kwa hiyo lazima tuhubiri injili ya kweli mpendwa. Nuru ya ulimwengu, nuru ya dunia. Nuru duniani ni Yesu Kristo. Na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa. Nuru duniani, nuru duniani. Nuru sio dini, nuru sio dhehebu, nuru sio Uislamu, nuru sio Pentekoste, nuru sio Uromani Katoliki, nuru sio Uanglikana, nuru sio Usabato, nuru sio haya mengine unayosikia mpendwa. Hapana. Maana haya shetani ameshaingia pale, ameanza kuvuruga na kuharibu. Kumbuka ujumbe wa leo unasema kwamba wachungaji ndio chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa la Kristo. Kanisa linaendelea kuharibika na wanaoliharibu ni wachungaji. Tunaenda kusoma maandiko matakatifu tusikie neno la Mungu linasemaje. Tunasoma tu katika Injili ya Yohana mtakatifu hapa, sura ile ya 10, tunaanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, nami naenda kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza au na kuharibu. Na amepitia wachungaji hawa. Anasema mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema yeye amekuja ili kwamba wewe uwe na uzima, tena uwe na abundant life. Sio maisha ya kuigiza, lakini usiache shetani akaanza kukujaribu wewe halafu ukaitikia abe. Anawezaje kujaribu kwa neno hili? Maana shetani, unaweza kusoma hapa, nimeshaona huu ndio utaratibu na kanuni za Wakristo wengi, ana imani za Wakristo wengi. Anasoma hapa, anasema mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Anasema mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Alafu wanasema okay, Yesu anasema amekuja ili nipate uzima, tena aniwe na uzima tele. Sasa inakuwaje napitia mahangaiko haya, magonjwa hayaishi nini na nini? Inaonekana huyu Yesu atendi kazi, na shetani anakuambia si nilikwambia wewe, afu unaitikia abe, yes naam nipo, unaenda moto, naenda na maji wewe. Wengi wanaanza kukimbilia miujiza. Pokea, ndio baba, rusha daka, ndio, baba, na baba, mambo kama haya. Huo ni ushetani. Kwa hiyo shetani anapitia ndani ya watumishi kama hawa. Watumishi wa namna hii wapo, ambao wanafanya uishi maisha ya kuhangaika, maisha magumu. Wanakuwekea mambo mengi ndani ya dini lao au dhehebu lao. Wameweka vimambo vingi hapa, yani ya mani ya kujiteketeza, fanya hivi, ufanye hivi, leta chimba shimo, tunachimba shimo, wanaweka. Na kuna miokoro mingine, yani haijui hata kutofautisha mambo ya giza. Mungu anakuambia, eti mtumishi anakuambia, eti Mungu amenionyesha. Anakuja eti ni nabii. Anakuambia, mimi ni nabii, Mungu amenionyesha kwamba nije kwako nikuombee. Analeta kitambaa cheupe, chimba shimo, weka pale. Analeta majina ya watoto wako, andika kwenye tanii, weka kwenye shimo. Hivi huyu Mungu ambaye ni wa namna hii, mlimuona wapi? Mlimuona wapi enyi wa Galatia? Ni nani aliyewaroga ninyi kama hamna akili? Haiwezekani. Huu ni ushirikina. Mtu kama huyu mkamate, msukumie chini, muombee kwa jina la Yesu Kristo, muambie mapepo na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Natumia mamlaka niliyopewa kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, navunja toka. Uone kama huyo hutamsaidia. Sio kwamba kwa kuwa mtu anaanza kujipa mavyeo, wanajipa mavyeo. Kwa hiyo tuendelee ujumbe wa leo. Unasema wachungaji ndio
chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa la Yesu Kristo. Tusome sasa maandiko matakatifu hapa, tuendelee. Mstari ule wa 11 wa Yohana 10 unasema hivi, mstari wa 11: mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa kuajiriwa sio mchungaji mwenye kondoo. Anasema, ule ni mstari wa 12, naomba nirudie hapa. Anasema kwamba mtu wa kuajiriwa sio mchungaji mwenye kondoo. Na kuuliza swali, mchungaji wenu ameajiriwa hajaajiriwa? I'm sorry watumishi, wachungaji wachungaji ndugu zangu, umeajiriwa au hujaajiriwa? Hapa wewe utajaza, utajibu swali mwenyewe huko katika utumishi wako. Je, unatumika kama muajiriwa? Ndio swali najaribu kukuonyesha hapa. Je, unatumika kama muajiriwa au unatumika kwamba unasema tukimaliza kazi tutavarishwa taji, kwamba ukimaliza kazi taji ipo, taji ya uzima, taji ya uzima, taji ya uzima, taji ya uzima ukimaliza kazi. Na kuuliza wewe mhubiri, wewe mchungaji, au wewe unataka taji hapa duniani? Au hujasikia watumishi wa namna hii pumbavu huko inajiita minabii ya upako, anakuwa unabii kila saa. Bwana amenionyesha, naona mtu pale uko hivi, kumbe wamesha seti mambo haya yote. Wewe toa kiasi hiki, toa kiasi hiki, mtolee Bwana, ndipo utapata uponyaji. Unajua Mungu akitendea makubwa, toa makubwa. Wewe acheni hizo kanuni, acheni hizo kanuni. Bwana anasema ulipokea bure. Kama unatenda kweli kwa ajili ya Bwana, wape bure, watu wapokee bure. Kwa hiyo anasema hivi, mtu wa kuajiriwa sio mchungaji mwenye kondoo. Kwa hiyo wewe mpendwa, itabidi ujiulize na wewe, je, hapa ulipo huyo mchungaji wenu mkiacha kutoa sadaka atakuja kuhubiri, atasemaje? Angalia wanavyohangaika, wanavyopaza sauti mpaka wanataka kupasuka. Watu msipotoa sadaka za kutosha, kuna wengine mpaka wameshaweka njia mbalimbali, wengine wameshaweka idadi ambayo inatakiwa utowe. Hauwezi kutoa shilingi 1,000, hauruhusiwi kutoa 10,000. Na watu mlivyo misukule, bado mnaenda mnadhani eti ndio mchungaji wako. Yesu amesema mimi ndiye mchungaji wa kweli. Yesu Kristo anasema mimi ndimi mchungaji wa kweli. Mimi sio mchungaji wa kweli. Hapana, asikudanganye mtu yeyote. Awe ametumika miaka 1,000 hapa duniani anahubiri neno, bado yeye sio mchungaji mwema. Yesu Kristo anasema hapa, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Anasema kwa nini Yesu ni mchungaji mwema? Kwa sababu ni yeye peke yake aliyeweza na anayeweza na milele yote kutoa uhai wake kwa ajili yako wewe, once for all. Yesu Kristo akasema wengine hawakuajiriwa, akasema hawezi kuwa wachungaji wa kondoo. Wewe kondoo, kama ni kondoo wewe na unasema unamwamini Yesu, namfuata Yesu, basi natakiwa ufahamu kwamba wewe sio mchungaji yule. Na acheni, badilisheni kauli za kusema mimi ni wa mchungaji fulani, nimetoka kwa mchungaji fulani. Sema mimi nimetoka kwa mchungaji mwema ambaye ni Yesu, au mimi ni wa mchungaji mwema, niko kwa mchungaji mwema ambaye ni Yesu. Hapo ndio tunasema haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Sio naweza kutuambia mchungaji fulani. Na mimi sio mchungaji mwema, ndugu yangu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika hapa duniani. Arembwe macho, ajifanye nini? Wanaojua siri yake ni wale wanaoishi naye. Na mimi sisemi kama nimekamilika. Siwezi kusema kwamba mimi sikasiriki. Na wewe usije kanikodolea macho kwamba ukasiriki. Unaweza ukasirika usionyeshe nje, lakini moyoni umekasirika. Kwenye akili, wapi? Kwenye mawazo. Inaanzia huku moyoni, kabla hajaonekana nje. Bora nionyeshe nje kuliko nijifanye na fake. Acha uko kuigiza, huo ni uigizaji.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Yeye ndiye mchungaji mwema, aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Akasema mtu wa kuajiriwa sio mchungaji mwenye kondoo, na akatoa sababu kwa nini. Akasema hivi, amwonapo mbwa mwitu akija, yeye hukimbia na kuacha kondoo, naye mbwa mwitu hulishambulia kundi na kulitawanya. Yeye hukimbia kwa sababu ameajiriwa, wala hawajali kondoo. Hawajali kondoo. Na haya ndiyo mambo ninayo yaona siku hizi ndani ya makanisa mengi. Naamini hata na wewe unaona mambo ya namna hii. Mambo ya namna hii kabisa katika makanisa mengi. Makanisa mengi unaona mambo kama haya. Watumishi wa namna hii, wachungaji wa namna hii, wanajali mishahara yao, wajaze masadaka mengi, wafanye maendeleo ya namna gani, wafanye hivi. Watu wanakufa, watu yatima, wajane na wengine wasiojiweza, watoto wanashindwa hata kusoma, lakini huyu anasisitiza, anaendelea kuambia panda, Bwana atatenda, wewe usiogope, Bwana atatenda. Unakufa hujaona matokeo yoyote, mpaka unajiuliza siku zote, kwani huyu Mungu yupo? Na shetani anabana pale. Maana unaona unapanda kweli kwa uvumilivu, kwa kujitoa na nini, kwa kujisacrifice, lakini mwisho wa siku there is nothing. Kwa nini? Kwa sababu hata naye kuwahubiria akwambii wewe tembea katika nuru, ishi katika nuru. Wanachowaambia tu ni nini? Sadaka, toa, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki. Kwa hiyo Yesu anasema wazi kwamba hawa watu wa mishahara sio wachungaji wa kweli. Hawawezi kuwa wachungaji wa kondoo. Hawawezi kuwa wachungaji wa kweli. Hawawezi kuitwa wachungaji wema. Yesu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliutoa uhai wake. Pale wewe na mimi tulikuwa hatujui tutamwona, tutafika kwa Mungu kwa namna gani, njia hatukujua. Akaja Yesu akatoa uhai wake, akatufia mimi na wewe msalabani. Na ndio maana siku zote tunawaambia, na maandiko matakatifu yanasema, yanasisitiza kwamba Yesu peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Kanisa sio njia, dini sio njia, kanisa sio kweli. Kanisa au dini, iwe ni Islamu au Kristo, Mabuddha, Mahinduism, Buddhism, Judaism na nini, haya yote sio kweli. Hakuna kweli inayopatikana huko, hakuna njia inayopatikana huko, wala hakuna uzima unaopatikana ndani ya dini lolote hapa duniani. Uzima unapatikana ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliyetufia msalabani, yeye ambaye ni mchungaji wa kweli. Wachungaji wengi, mjitathmini, mjichunguze siku tulizo nazo, maana mmekuwa ndio chanzo cha kuharibu kanisa la Kristo. Mnaona mbwa mwitu wanakuja, mnakimbia, mnaacha, mnasema kila mtu ujipiganie wewe mwenyewe bwana. Unawaambia utabeba msalaba wako, lakini pokuna apotosha wakuletee matoleo, masadaka, vinini, michango, unaendeleza, unajiimarisha, unajenga, unaishi sehemu nzuri, lakini waumini wako wanaishi maisha ya hovyo. Mnajenga vimijengo mikubwa nini na nini, mambo kama haya. Badala ya kuangalia hawa watu, tutunze kondoo, uwalishe kondoo, uwanyweshe kondoo. Badala yake ninyi wachungaji mmefanya kondoo hawa ndio wawalishe ninyi, wawafarishe, wawafanye kila kitu, wapangushe miguu, wafanyeje. Badala ya kufanya kile neno linasema kwamba sisi ambao tunaonekana kwamba tuna vyeo mimi nisijiweke, ninyi mnaonekana kwamba ndio mna vyeo vikubwa, itakuwa muwe watumishi, yani muwatumikie watu hawa wadogo hawa mnaowaongoza. Yani ni mfumo ule hata ukiangalia kwenye dunia ya kawaida, wanasema nchi zenye demokrasia, yani kiongozi wewe ni mtumishi wa hawa watu, inabidi unawatumikia watu, wananchi. Kwa hiyo unaona hata hawa watu walikuwa na akili, walitoa kwa Yesu wakaingiza kwenye mambo haya ya duniani, kutengeneza demokrasia. Demokrasia mpendwa, kwamba watumikie watu. Sasa ninyi mmefanya hawa watu wawatumikie ninyi.
Naongea na watumishi wengi, najua unanisikiliza. Inawezekana wewe ni askofu, inawezekana wewe unajiita na nabii bora kabisa, inawezekana wewe unajiita mtume, inawezekana wewe unajiita au umepewa uchungaji na umeajiriwa kweli, inawezekana wewe labda ni mhubiri mkubwa sana, I don't know, whatever it is. Hii imekuja kwenye inaweza kuja kwenye picha ya general, sio mpaka tu tuongelee wachungaji na watumishi wote mnahusishwa kwenye jambo hili. Ndugu zangu, tujichunguze. Hawa kondoo wamesambaratika, kondoo wameumia. Ndio maana unaona watu maovu yanatokea. Wachungaji hawawezi hata kukemea maovu, wanaona hata serikali zinatenda ushetani au upumbavu, mambo ya kuumiza wananchi, labda ni mauaji, labda ni inawezekana mambo ya uhalifu ama ufisadi, unyanyasaji, mambo ya utekaji, mambo ya mauaji, mambo ya kukandamiza wananchi. Haya wachungaji wao wanakaa kimya tu, wanasema hayo hayatuhusu, hayo ni serikali ndio inahusika. Mtakuja kuongozwa na shetani. Maana hawa kondoo mnaowaongoza, usisahau kwamba baadhi yao ndio hawa wanaowatesa watu, wanaosababisha watu waishi kwa shida, kwa taabu, lakini mumeshindwa kukemea. Kwa sababu mnapowaona hawa mbwa mwitu, ninyi mnajificha. Hawa mbwa mwitu wanawarisha ninyi, wanawapa mapesa mengi, hela nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta midomo yenu mmezipu, mnakaa kimya, mnasema yale sisi hayatuhusu, sisi tuendelee kuomba. Rakashakatakatakarabakate ko mnasemaje? Unasema nini? Ndugu zangu, Mungu atuhurumie. Wachungaji tutakuja kujikuta sehemu mbaya. Bwana amesema kwamba huyu wa mshahara yeye anakimbia, anasema amini. Hapana bwana, kila mtu ajipiganie mwenyewe. Lakini Yesu, haleluya. Ndugu yangu, mwamini Yesu. Ndugu yangu, mfuate Yesu. Akimbilia kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Na ndio maana tunaendelea kuambia wapendwa, tunawaletea nuru duniani. Nuru duniani. Ujumbe unakufikia moja kwa moja kutoka hapa Nuru Duniani, ili kwamba ujue kwamba nuru ni Yesu. Ukitaka mchungaji mwema ni Yesu. Mchungaji mwema ni Yesu. Mchungaji mwema ni Yesu, sio askofu, sio nani, sio hiyo nabii wenu. Unajua na watu wa Kristo wengi wameshakufa wakishaona muujiza umetendeka. My goodness, hata waambie yaani utumie lugha gani unene ufanyeye siku nzima na wiki nzima, hawatakuelewa kama hawajaona muujiza. Mutakufa vibaya. Yaani walokole wa leo, Wakristo wengi wa leo, mutakufa vibaya sana. Maana hawa hubiri injili ya namna gani? Waambie ukweli wa namna gani kwamba Yesu anawataka ndugu. Yesu peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Kwamba Yesu ndiye nuru ya dunia hii. Kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Acheni kukimbilia haya ya dunia, yanapita, yote ni mavi. Wataona kama umechanganyikiwa. Wanasema tunataka maendeleo, tunataka mafuta ya upako, tunataka chumvi za upako, tunataka sijui vitambaa vya upako, nataka mume, nataka nipate chupi la upako kutoka kwa nabii, nikivaa tu naanza kuona watu wananikimbia. Utakuwa maraya wewe, utakufa vibaya, mtakufa vibaya. Mimi nasema haya, kama mnatafuta mambo hayo, shetani atawatendea vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, atuje kwa Yesu. Amesema yeye ndiye mchungaji mwema. Wachungaji ambao mnahudumu, ambao mmepewa jukumu la kuwahudumia kondoo, acheni kwa watumishi wa kuajiriwa. Acheni kutumika kwa kutaka mishahara, yani mpaka ulipwe, mpaka yani ushaona watumishi wengi siku hizi, yani akwenda kuhubiri aje kwenu mpaka anakuja anapewa na kitu. Hivi usipopewa kitu hauwezi kwenda. Yesu, ulishawahi kusikia kwamba Yesu alipokuwa anaenda Kapernaumu, alipokuwa anaenda Galilaya, sijui alipokuwa anaenda Yerusalemu, alipokuwa anaenda sijui huko sehemu mbalimbali, ulikuwa unasikia kwamba pale alikuwa anatoza michango na nini na nini. Angalia watumishi wa leo, ni wa mishahara wachungaji au viongozi wetu, na hawa ndio wamekuwa chanzo na sababu kuu ya uharibifu wa kanisa la Kristo Yesu. Mimi nasema haya maneno, natoa injili hii katika siku ya leo. Naamini Roho wa Mungu anataka mchungaji fulani, anataka wewe kiongozi fulani ambaye labda ni askofu au umejifanya nabii, lakini
bado huwatumikia hawa kondoo, huwahudumii kondoo, bado unaendelea kuwaumiza, na umeshaona kabisa mbwa mwitu amefika, na umeacha ukakaa kile mbwa mwitu anaendelea kuwasambaratisha. Ndio maana kwenye kanisa kuna uzinzi, kuna umaraya, kuna ushetani wa kila namna, uchawi, wivu, fitina, ugomvi au chonganishi, mambo yote machafu ya kila namna. Shetani amepata nafasi ndani ya kanisa kwa sababu ya ninyi wachungaji mmekuwa chanzo kikuu cha uharibifu wa kanisa. Na Bwana anasema atengenezeni, rudini mhubiri injili ya kweli, acheni kuwaonyesha watu mambo ya dunia, maana hayo yote yanapita. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki katika siku ya leo. Naishia hapa, tuendelee kuwa pamoja kupokea maneno ya Mungu na kutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Amina.